Now, sasa, I want to share another part. Nataka nishiriki sehemu nyingine. April 4th. Aprili tarehe 2011. Mwaka wa 2011. Again, the Lord came to speak with me about the coming of the Messiah. Tena Bwana akaja kunena pamoja nami kuhusiana na kukuja kwa Masihi. And in that conversation, na katika majadiliano hayo, heaven rolled away, receded. Mbingu zilipinda pinda zikaondoka. Then I saw the glory beheld. Kisha nikaona utukufu ukiwa umeninginia. The entrance. Katika kiingilio. The glory beheld the entrance. Ule utukufu ukaninginia katika kiingilio. When I looked carefully, nilipotazama kwa umakinifu, I saw that it was a glorious garment. Nikaona kwamba lilikuwa vazi la utukufu. He put a glorious garment at the entrance. Aliweka vazi la utukufu katika kiingilio. Hallelujah. Hallelujah. So I want to base this message.